tutor amor, hay una noche no, que me tutor amor, me lo dio el amor, hay una noche no, que es un buen amor, hay una noche no, que es un buen amor, hay una noche no, un buen amor, hay una noche no. Leguo. Que veine. Watu na sababu security tumetoa maagizo kwa rais baba kia kila mtu alileta ukatusi ataleta katiba mpya maisha unataka mtu simple mambo rich tunajua msafara wa viongozi wa tabaka kuu kama mheshimiwa rais Raila Amolo Odinga unaweza kuwa mbio na ukatuletea mambo mengine hapa. Kuna mtu amepotea na sanitizer. Lakini alileta ile scandal ya Mexican based scandal.
wakati huo wakulima wote wa mahindi walisambaratika. Alafu leo anasema ati yeye ataondoa cartels katika kilimo cha mahindi. Ati yeye ataondoa cartels ya kilimo cha sukari. Voi oye! Voi oye! Tuzi ni Raila Amolo Odinga. Baada ya mapambano ni Raila Amolo. Taifa wangapi wanataka kuona Raila Amolo Odinga? Baba becomes the first president. Na wewe upo kwa sababu umezaya matusi kila kuchao, unaanza unatoa anafuta nini kazi, unaanza kusema ate baba ni project. Wewe ukiangalia kati ya Mzalia na Raila, nani anaweza kuwa project? Wewe
wawili, baada ya tarehe 9 atakuwa rais ya wapi? Rais ya wapi? Mheshimiwa huyo yuko hapa dakika moja. Asante sana Mheshimiwa Junet. Wapi ndugu ya baba? Basi Prime Minister, tunakaribisha Voi, tunasema asante. Hapo Voi tunaishi kama jamii moja, bana hamsheke, tuna shida, tuko sawa sawa hapo Voi. Wapi kura za baba? Basi Ach!
kukiwa na uhuru. Kaburi, chamba ya kaburi, Mudavadi wakati alikuwa meneza Broko government, akaiba kaburi na tane traka wetu, akafariki kwa sababu ya kaburi. Kwa hivyo hii watu ni uwezi, na mjue ni uwezi. Baba! Baba juu! Aya mama yetu, Charity. Oi, amjambo! Salimea nivi na mtola, salimea nivi, salimea nivi. Asante sana kwa kutokeza kwa wingi. Kweli nataka kusema machache tu. Huyu, baba mnamuona hapa, ndio sasa mkombozi wenu vijana. Huyu ndio mkombozi. Mimi nilifanya pamoja na huyo mtu anawaletea wheelbarrow. Na hapa naona vijana wengi sana. Akasema mimi tukiwa kwa serikali, Ruto ndio alisema nitaletea vijana laptops. Akasema ile ingine yote ni analog. Sasa miaka 10 imepita, naona akibeba wheelbarrow. Kweli hapa iko mtu anaweza kuwa hajui tofauti ya wheelbarrow na laptop. Huyu mtu akongoza nje. Baba naomba, utakuwa rais wa tano wa Kenya. Tafadhali ukiingia hapo, angalia hawa vijana wote. Kitu hiki wanataka ni kazi, wanataka jobs, na najua utaprovide jobs. Na ya mwisho ndio hii. Tafadhali, musiende kupiga kura, mukifikiria hata huyu anaweza kufanya chaka. Bana ya ndo maito, niku umbiga, kura zote, sitaenda kwa tebe ya baba, munasikia vizuri? Asante sana, thank you. Lakini nienyesha na mkono kura za baba nizione zote. Hata mkono nyinyi hapa ndio ficha yetu wote, kama Wamasai wote Kenya nzima. Mimi nimekuja hapa kama witness ya kwamba Wamasai wote zaidi ya milioni moja wamesema wanamchagua Raila Amolo Odinga. Mimi naomba kitu kimoja, muinue mkono, sekundi sini zangu zimeisha. Kama unajali maisha yako ya kesho na unataka pia wewe uwe president, chagua Raila Amolo Odinga, ama namna gani? Nyo mkono yako yote unihakikishie. Asante sana. Haya, Governor 001. Haya, watu wa Voi ni kutana kato. Watu ni kutana kato. Haya, Voi mambo. Mukonga ngari kinoma. Mimi nataka niulize, kama jimbo la Pwani kuanzia Lumbalumba mpaka Kiumba, Mombasa mpaka Taita Taveta, safari hii tumeamua tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa tano ni Raila Amolo Odinga. Nataka niwaambie wale watu wa Pwani, safari hii wameungana na Raila kama mshirika, tubadilisha maisha yetu, my friend. Ndivyo sivyo? Mimi nawaambia msikie hivi, rais wa tano wa Kenya ni Raila Odinga, sivyo? Mimi nataka aende asafishe njia, afungue barabara, aweke njia nywe. Rais wa sita ni kwa hapa na mwenyewe, my friend. Baba, yes, hear you.
nataka aseme mpaka isikie kwa roho. Tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa tano atakuwa Raila Amolo Odinga. Amerudi. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa ilikuwa mwaka jana, sio? Niliambia nini nitarudi. Sasa baba amerudi kupiga mbio na mgambo. Kuambia mbio na mgambo kilia kuna jambo ni kwamba tumepambauka. Tumekucha. Parapanda imesalia. Amugeni tuende kazi. Sio. Harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru. Ikatoa mzungu hapa. Ya pili ikalazimisha Nyayo kaleta katiba mpya. Sio. Tukamaliza utawala ya kiimla na kimababu. Sio. Sasa ukombozi wa tatu na wa mwisho ni wa kiuchumi na ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Tunataka kukomboa nchi yetu. Walipokuwa wanapigania uhuru walisema tuko na adui watatu makubwa. Tukishika uhuru tutapigana madui hao watatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka 58 wale madui bado wamo, ama sivyo? Mpaka tubadilishe mtindo, tubadilishe njia, tuweze kukabiliana vilivyo na hawa madui watatu. Sawa sawa. Hayo mpaka yake ndio sababu tumejitokeza. Tunasema tunataka kuanza upande wa ujinga. Ujinga tumesema tutapigana na ujinga. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Baada ya akimaliza elimu apate kazi wa maana, kazi ambayo inaweza kumuinulia yeye kiuchumi, sio kazi ya kusukuma vibao. Unataka vibao nini? Wangapi wanakataa vibao? Sasa hawa mnataka, na wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sasa unaunga mkono ili badala ya kuwa waajiriwa utakuwa ni waajiri na wenyewe. Hii itafanyika kwa vijana na kina mama wetu wote katika taifa letu. Tutajenga maviwanda katika taifa letu. Hapa Taita Taveta ndio boma ya madini katika taifa letu. Madini zimejaa hapa mingi ambazo zingine bado hawajajua. Madini haya wengine wanachimba hapa wanapeleka ng'ambo. Wanasema ni mchanga. Kama ni mchanga maana wanatoa hapa. Hatutakubali mchanga itoke hapa. Tutajenga viwanda hapa hapa. Ili tufanye value addition ya raw materials. Kama ni chuma tutachua mchanga tutatengeneza naye chuma. Tuta export steel, not iron ore.
tuta export manganese products, not manganese ore. Tuta export copper raw materials na kadhalika.